Simwache jamaa ongee. Haya. Si wamemtoa. Haya. Haya, order members. Bona, bona ubaguzi. Haya, shukuru wapi. Haya, asanteni sana kwa watu wa media wafungu. Kwa majina ni mtoto wa mtu. Kijana wa Uhuru Kenyatta, mtetezi wa Walala Oi. Mimi leo nataka kuongea kuhusu mambo ya mheshimiwa Deputy President na mheshimiwa Governor wa Migori, mheshimiwa Chilo Mbogo Pendra yako. Ya kwamba hatuwezi usiwe uoga. Nataka mheshimiwa Governor wa Migori ajue vizuri. Hatuwezi usiwe uoga Migori County wakati wanapora mali ya wana Migori. Hatuwezi usiwe uoga na Governor ambaye sisi wenyewe kama wana Migori wapiga kura, wasaliwa, wenye jiji, tunausiwa uoga na mtu mmoja kwa sababu anapora mali yetu. Ni fedhea wa hali wa juu, no chungu, no kiritimba wa hali wa juu. Ukiona ya kwamba Governor imefika wakati yaani Kenya Power inakata stima zote katika kwenye hospitali zote ya kaunti ya Migori. Ukiangalia katika kwenye Migori County, kama sio waziri wa kawi mheshimiwa intellectual James Opio Wandayi, watoto wana Migori wale waliko katika kwenye hali ya mahututi ambao wakatika kwenye oxygen wangefariki leo watu wengi sana. Wakati mheshimiwa Uchila yako anasanya usuru kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 3 usiku na nusu, niko na dhibitisho ya kutosha ya kwamba Uchila yako anasanya usuru saa 3 usiku. Amekuja kuiba. Ni serikali gani Uchila, yani ni sheria gani Uchila yako anatumia Migori County kupora wananchi? Ni mwizi. Saa 3 usiku bado unapata vijana wamesimama barabara na zile bari ya county government na wamebeba zile miti ya jembe. Ati wanasanya ushuru. Saa 3 na nusu usiku. Na governor hawezi kulipa bili ya hospitali ya sitima. Mheshimiwa Uchila yako. Tunajua vyama Migori ni chafu tangu kuwe governor. Migori hakuna dawa. Migori ndio kuna migomo ya madaktari. Na Migori imebaki mahali ya kiwanja ya wrestling. Ya kwamba Migori sahi imebadilishwa jina. Don't quote me. Hiyo ndio jina ya Migori sahi. Don't quote me. Hey, hawa. Hiyo ndio jina ya Migori sahi. Hatuwezi kubali mheshimiwa governor honorable Chila yako atu dictate wakati dawa ipo kwenye hospitali, wakati stima imekatwa katika kwenye hospitali zote ya Migori County, wakati wale watoto ambao wamezaliwa kama siku bado wanahitaji stima, wale ambao wakitika kwenye oxygen wanahitaji stima, alafu governor anatuambia kwamba exchequer hawajatuma pesa kwenye county. Mheshimiwa Uchila yako, ufai kukua governor mahali popote hapa Kenya yetu. Ufai. Ni aibu. Wakati governor anatengeneza njama ya kupiga MCA elected, wewe ni nani? Shame on you. Na serikali yako, Kindiki yako, wote wako, PS Omolo wako, wako hawaongei. Kwa sababu gani? Wanajuana kwa vilema kwa sababu sasa serikali ni partner. Wale jambazi wameingana jambazi wengine. Sasa wa jambazi hakuna mtu anakusa jambazi mwenzake. Wana Migori, uchaguzi na kuja 2027, lazima tukue very careful wakati uchaguzi. Mtu akikuletea chama uliza hiyo chama tujakataa. Na huyu unaleta ametufanyie nini? Ni fedhea ukiona kwamba usuri inasanywa Migori County. Lakini bili ya stima, ndio hospitali bili, wacha kila kitu. Tulipe tu bili ya stima. Angalau stima ikuwe na kundani ya hospitali. Ah, ipo. Inakatwa hadi na mrasimiza wasiri wa kawi. James Opio ndiye sasa Andrea atatua shida ya wana Migori. Pesa wako nayo. Account ya kuiba pesa Migori imefungulia account 200. Account ya county government. Kwani bado si alikuwa governor miaka 10? Kwa nini akofungua hizo account zote? You cannot allow. Aliua kauli huo supereke evidence Supreme Court aenda kufunga. Hizo ndio siasa kina Junet ati aliua Saron. Wewe ulikuwa naye. Siasa ya Junet sio hiyo jinga na kritipe wale ajua. Nataka kusema hivi wana Migori. Naongea na uchungu kwa sababu wazazi wangu nimesaliwa kule. Ni fedhea ukiona kwamba sasa mkienda hospitali hakuna dawa. Sitima ipo. Na ukiongea, don't quote me. Ukizidi wanaleta rungu. Utaua wenye utaua. Kaisi serikali yako. Lakini the end of the day, nyumbani.
Bale nyumbani, shimo la tewa. Hatuwezi kubali kugandamizwa katika kwenye karna hii, kusurutishwa na governor basis wenyewe kama wana Migori tumemchagua. Mheshimiwa Chila yako naongea kama mwana Migori Suna East constituency kwa ward pasi sub location Migori. Mambo ya kutuhusia uoga kwa sababu wewe ni governor, tumekuwa na magavana wengi. Tumekuwa na Nicholas Biwott the tall man, hapo chini foot 6. Tumekuwa na Daniel Torotich Arap Moi, foot 6. Wote ambao walikuwa wanajifanya wao ndio wa kichwa ngumu, wanajua vita, wanajua vurugu. Lazima tutengeneze county yetu ya